Naitwa Matembo Kungolo, mkazi wa Murieti, mtaa wa Msasani. Naingia kwenye hoja moja kwa moja. Kero kubwa nafikiri kwamba niliyokuwa nayo kwa sasa ni majitaka. Ni ukweli kwamba mradi wa majitaka umekuwa, lengo kuu la serikali ni kwamba itusaidie, lakini ule mradi umekuwa kwetu, umekuwa kama kikwazo. Tangu Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli alipofariki, na ule mradi naona kama nao umekufa pia. Kwa maana hiyo, ninachoiomba serikali ambayo iliyokuwa madarakani iendeleze ile falsafa ya John Joseph Pombe Magufuli aliyoiacha, ya watu ambao wako ndani ya mita kama 50 wanaunganishiwa bure, lakini imekuja ikageuka. Lakini bei yake vile vile hatujui kwamba ni shingapi mpaka sasa hivi. Tunapowaita wale wataalamu, wao tunafanya kuelewana nao kama mnada, ambacho ni kitendo ambacho wananchi hawapendi kidogo. Lakini kero nyingine najilenga haswa jeshi la polisi. Ni ukweli kwamba sitaogopa kusema, kwa sababu nikisema eti nitakamatwa, bora wanikamate. Ni ukweli uliokuwa wazi kwamba jeshi la polisi halitekelezi majukumu yake kama serikali ilivyolipangia. Jeshi la polisi basi limekuwa, wametufanya sisi kama biashara yao. Ni ukweli kabisa kwamba sheria haina muda wa mtu kulala, lakini polisi unapokutana naye barabarani, anakukamata na kuweka kwenye gari, anakupeleka kituo cha polisi pale asubuhi saa 11, ina maana unasachiwa beijani, unatolewa. Ni kinyume cha sheria. Ninachokiomba tu anayehusika na upande wa kamati ya ulinzi na usalama, iwe ni mkoa wa Arusha au ni Tanzania nzima kwa ujumla, naomba wafundishe jeshi la polisi kwamba wasitufanye kama mitaji, na kama tuna makosa tuko tayari kusimama mahakamani na kuzungumza kesi inayotukabili, na sio wao wanaosimamia kesi. Hawana haki ya kusimamia kesi. Hilo naomba nimalizie kwa hapo. Mheshimiwa, nina kero kuu tatu. Zote hizo tatu naomba zichukue. Kero ya kwanza, naanza na soko. Mwaka 2021 serikali walisema kwamba tubomoe vibanda vyetu ili soko lianze kujengwa. Nikafanya hivyo. Mimi ndio mtu wa kwanza kubomoa kwa kupitia diwani huyu, Mr. Mbise. Kuanzia mwaka 2021 mpaka hivi sasa hatujaona kitu chochote kimefanyika, hata kujengewa paa bado. Ni kwa nini, Mheshimiwa Mbunge, hatujafanyiwa hata kujengewa paa? Kabla sijaondoka kwenye hoja hii ya soko, soko lenyewe lilivyokaa sio rafiki kwa mfanyabiashara. Kwa muda wote kuanzia mwaka 2021 mpaka hivi sasa tunalipa ushuru, hakuna mtu hata mmoja anayegoma. Tunajua ni utaratibu wa serikali. Kwa maana hiyo, leo nataka nikudhibitishia, hata Jumapili, hata siku ambazo ni za mapumziko, tunalipa ushuru. Kwa maana hiyo, nilikuwa naomba ushuru huu kwa sauti hii, kwa niaba ya wafanyabiashara, naomba utuondolee angalau na sisi tupumzike, kwa sababu hatuoni hata kitu kimoja tofauti na moramu iliyowekwa siku za usoni. Lakini tunapata shida ya jua, tunapata shida ya jua na mvua, pamoja na upepo aina mbalimbali. Hata leo tunajiuliza kwenye majirani zetu Mbauda wamejengewa paa, kulikoni kwa Mrombo mbona hakuna paa? Maji tu kero kero, mtawa fikoni jamani, maji ni mabaya, hata iko ni kila siku hospitali. Hilo sawa. Yana chumvi kali kuliko uwezo, alafu yananuka vibaya. Hoja ya kimsingi iko hivi kwamba tuna swala la umeme. Kero yangu kuu ni umeme. Umeme unakatakata, alafu ukija unakuja kwa kasi, unaharibu vyombo vya watu. Je, TANESCO wao vitu vyetu vikiharibika wanawezaje kutufidia? Kwa sababu kero hiyo imekuwa ni kero ya kimsingi na ni kero ambayo ni endelevu. Sisi tunahitaji kutambua kwamba hivi umeme wa TANESCO sio kwamba utafutiwe mbadala wa shirika lingine au kampuni nyingine, kwa sababu sisi imekuwa ni kero, kwa sababu kuna watu wengine wanatumia vyombo vya kuweza kunalili, kama hawa wachomeleaji kwa mfano. Umeme unapokatika
inasababisha ule mtu kwamba kuna vyombo vyake vingine ambavyo vinaharibika na vyombo vingine ambavyo vinavyochomelewa pale vitapoteza muda, na mteja akija, mteja anakuwa ni kero kati ya mfanyabiashara na mnunuzi wa ile bidhaa. Sasa TANESCO mmekuwa ni kero. Mambo ni mengi kweli. Na mimi napenda vikao kama hivi ambavyo tunakutana, tunaambiana changamoto za kweli. Na sio kusifiana sifiana alafu tunaondoka tunaachana shida zetu. Kuna ambayo nitajibu moja kwa moja. Kuna ambayo nitaomba wataalamu waje wajibu. Na mingi tutaongezea pale ambapo wataishia. Naomba nianze na la kwanza ambao limesemwa na kiongozi wa soko la Kamulombo. Ni kweli ni kero ya muda mrefu. Na diwani amekazia hapa. Vilitengwa vifedha kidogo kwa ajili ya kuja kupaka kama kupaka lipstick. Kama lipstick kwa kina mama. Kwa ajili ya kuja kuweka urembo hapa. Tukakataa, tukasema hapana. Tunataka tupate fedha ya kujenga kitu kinachofanana na kata ya Muri. Kwa tukajenga hoja. Muriet ikaingia kwenye mradi mkubwa kabisa unaitwa mradi wa tati. Mradi ambao sio porojo. Mradi ambao tayari umeshaanza kazi. Una phase ya kwanza, una phase ya pili na una phase ya tatu. Yaani una hatua ya kwanza, una hatua ya pili na una hatua ya tatu. Hatua ya kwanza tulitangaza ujenzi wa barabara za lami. Tulitangaza kujenga barabara ya lami ya Lengo Sheraton kilomita 4.8. Kazi ilishatangazwa tenda tayari, mkataba ulishasaidiwa na mkandarasi amesharipoti site. Nenda leo pale utamkuta Lengo Sheraton anafanya kazi ya kujenga barabara. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu. Hatua ya kwanza pia tumetangaza kujenga barabara ya lami. Mkandarasi yuko site barabara ya Ola City. Ukitoka pale kituo cha maombi cha Safina, ukienda mbele kidogo utakata kona, unatokea kanisa la Katoliki, unakwenda mpaka mwisho wa ice, unakuja kutokea hapa chini kilomita 4. Na yenyewe pia mkandarasi yuko site. Kama unataka kushuhudia, nenda kaangalie kazi inaendelea. Hatua ya kwanza ya mradi wa taktiki pia tunataka tujenge barabara ya lami ya eneo tunakwenda kujenga stendi yetu ya kisasa eneo la Bonden City hapa round about ya kwa Mlongo. Tunajenga kilomita 1.5. Palikuwa pana mgogoro kidogo kwa sababu siku za nyuma mwaka jana mwezi wa 8 tulijenga hoja tunataka tujenge barabara yetu hii ya kutoka pale kona ya Mbauda kwenda mpaka round about ya kwa Mlongo. Tunataka tujenge njia 4 lakini pia tujenge na mitaro mikubwa ili tuondoe changamoto mafuriko kwenye maeneo mbalimbali. Tunakwenda kujenga masoko ya kisasa, masoko mawili. Tunajenga soko moja Kilombero. Masoko yetu mengi ya zamani ndio haya mnayekaeka mapaa, mvua zikinyesha yanaondoka. Tunataka tuachane na biashara ya kuweka mapaa. Tuweke alama ambazo zitadumu kwa muda mrefu. Lakini soko jingine tutakalojenga ni soko letu la kwa Mlombo kwa sababu hili soko la kipekee. Ni soko ambalo wanakuja mpaka watalii. Tunauza nyama zetu pale vizuri. Linaosaidia kuchochea uchumi wetu wa jiji la Arusha. Katika soko hili tayari tenda ilishatangazwa toka tarehe 19 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024. Na leo asubuhi nilikuwa naongea na mratibu wa mradi wa tactic anaitwa engineer Kanyenye. Yuko kule Dar es Salaam na kule Dodoma. Tayari mkandarasi ameshapatikana na tumeambiwa kwamba kwa mujibu wa taratibu zilizopo, tumeongea na mkurugenzi wa jiji jana. Nilikuwa nakikaa naye pale ofisini kwake. Tumekubaliana kwamba mkataba usainiwe mara moja ili yule mkandarasi apate siku zake 45 za kujiandaa kabla ya kwenda site. Kwa tumekubaliana kwamba kabla ya kuisha mwezi wa 6 mwaka huu 2024 mkandarasi atakabidhiwa site katika soko la kwa Mulombo lakini pia na soko letu la pale Kilombero. Piga makofi kwa Daktari Samia. Na ikifika tarehe 1 mwezi wa 7 kama mkandarasi atakuwa hajafika site, itakuwa ni wajibu wangu kuja kuwaambia hapa tatizo ni nini, kwa sababu fedha zipo tayari, tenda ilishatangazwa, mkandarasi ameshapatikana na muda si mrefu na kwenda kusaini mkataba. Kwa hiyo wenzangu wale wa soko la kwa Mulombo, najua mna changamoto nyingi za muda mrefu. Nimekuwa hata leo asubuhi tuliongea na mkurugenzi jana, nikamwambia nakwenda kesho kule kwa Mulombo. Najua wana changamoto ya vifusi. Mpango ukoje?
akaniambia kwa sababu umenishtukiza, ngoja kesho kwanza nipeleke vifusi vitano, lakini nataka nikuhakikishie tutajipanga, tutapeleka vifusi vya kutosha ili hali iwe nzuri zaidi. Vifusi vimekuja vijaji? Piga makofi kwa mkurugenzi wa jiji la Arusha. Vimekuja viwili? Alan yuko wapi? Alan yuko wapi? Hayupo? Si nilimuona pale Alan. Ameenda wapi? Wewe una majibu? Ndio tugie majibu. Arusha oye! Tulikubaliana leo waanze na vitano, lakini kuanzia Jumatatu wakafanya michakato ofisini, alafu tulete vifusi vingine vya kutosha kumaliza changamoto katika soko letu hili. Basi tunasubiri mradi mkubwa unaokuja. Karibu maneno. Mheshimiwa mbunge, vifusi vitano vitafika kama alivyoahidi mkurugenzi, na vimeshafika viwili mpaka sasa. Kwa hiyo vitatu vitakuja na vitakamilika vitano kama mkurugenzi alivyoahidi. Arusha oye! Mina, naomba mnisikilize. Changamoto ya vifusi ni changamoto kubwa. Wajibu wa serikali kurekebisha miundombinu yetu, kwa sababu tunakusanya ushuru katika eneo hili. Nataka niwaombe, midani tumekubaliana jana vifusi vitano, leo wameleta viwili. Tutasimamia vitatu vibaki vitakuja, lakini tutaongeza na vifusi vingine ili changamoto hapa iweze kuondoka. Ni barabara. Naomba tuanze na barabara kwa shangazi. Mkandarasi na naomba aje hapa. Na mtu wa Tarura. Arusha oye! Arusha oye! Mkandarasi oye! Kuna mtu ananitamia hapa, mbona mkandarasi kanaona barabara yetu hoi? Karibu mkandarasi. Asante sana mheshimiwa mbunge. Ninayo mambo mawili ya kueleza. Swala la kwanza ni kuhusiana na utekelezaji wa huu mradi wetu ambao tunaendelea kutoka Horojoro kwenda Kisimani. Mimi naitwa kwa jina la Steven Bernard Muhauka. Ni muhandisi wa kampuni ya Harrison ambayo inajenga barabara nyingi sana hapa Arusha. Mwaka jana mwezi wa 10 tulisaini mkataba huo mwezi tarehe 10. Na kwa kawaida tukishasaini mkataba tunapewa kama wiki mbili tatu za kujiandaa. Tulipofika mwezi wa 11, mvua zilikuwa nyingi sana. Hatukuweza kuendelea na hiyo kazi kwa sababu tulikuwa na hali halisi ya mvua. Na pia kulikuwa na changamoto kupewa hela kwa ajili ya kuanzia kazi. Kwa hiyo tukatumia nguvu zetu za ziada ile za awali kuanza kutengeneza road bed tunaita ile ndani barabara ya awali kabisa. Tukatengeneza, mvua zilipokuja ikaharibu yote. Na tunashukuru Mungu, mwezi wa pili tukalipo hizo hela ambazo hela za awali tukatengeneza. Tukaanza tena kuweka vifusi hapo. Ni ushahidi kwamba mnaona kwamba vifusi baada ya kufika hapa. Kwani mvua ilikuwa sababu ukojua kuna mvua? Tunajua na kiutaratibu. Naomba sasa tuelewane kitaalamu na kiutaratibu. Siku zote za mvua tunaenda TMA, zinatolewa kwenye mkataba na tunaongezewa na Tarura. Kwa hiyo muelewe hivi. Ngoja niwasaidie kitu. Naam. Nyinyi mnataka hadithi, mnataka barabara inaisha lini? Tuambie barabara yetu inaisha lini? Kwa mkataba unasema kwamba tumalize tarehe 15 mwezi wa 6. Ndio mkataba unavyosema. Lakini kutokana na mvua ambazo zinaendelea, tuna imani mwezi wa 7 mwishoni barabara itakamilika. Hiyo tuna imani kabisa. Kwa mfano leo hii mitambo iko pale. Siwezi kupeleka kuweka barabara mpaka ndani kujenga pale. Imekuja lini mitambo? Mitambo imekuja lini? Mvua zinakuwa nyingi, hatuwezi kufanya kazi wakati wa mvua. Mitambo imekuja lini?
Mitambo imekuja wapi? Tunatoka makajana mwezi wa 10 na mwezi. Iko pale. Iko pale. Mitambo toka makajana iko pale. Mtumpe diwani. Nasema betu na betu. Kwa mbunge. Hakuna kitu kibaya kama watu wanasema uongo. Meka mitambo, meka magari tu. Ileta iliyoletwa pale ilikuwa mbovu, haiwezi hata kuchonga. Hapo kicho sababu zikatakiwa na kisita na kumu. Kuambia naenda mimi mafuta choka hii barabara ipitike. Ikae ipitike hapa kwenye kituo cha polisi. Nikapaa laki sita ili niweke mafuta. Mwisho baadaye kireda ifanyi kazi, mwisho na hela yangu itapotea. Baada wakati unatoa majibu, naomba hela yangu yote.